أهلا وسهلا ومرحبا نيكو نا كوتش فهد هابا كوتش ومبيتا يانغسترز تumekuwa naye tukizuru uwanja mpya uwanja uliorekebishwa na kupandwa nyasi za kileo uwanja wa Mvita ambao ndio tutakaofungua ngarambe yetu ya msimu wa mwaka 2023 baina ya Mvita Youngsters na Good Hope. Coach Fahad, sijui una mazungumzo gani kuhusu opening ceremony ya kuliamsha dude? Sisi kama Mvita tumejipanga vyema kuliamsha dude Jumamosi katika uga wa Mvita. Nadhani wengi tumeupeza la season na tukupata fursa ya kucheza hapa, lakini subra ina malipo kila siku. Kwa hiyo tuwakaribisha Jumamosi mje muone vijana hapa watakavyosakata ndimba. Karibuni nyote. Okay, hiyo mechi yenu na Good Hope mwaka jana ilimalizika kwa sare. Je, vile mnafungua ngarambe utamtandika Good Hope ama Good Hope atakutandika? Hii ni mimi bila wasiwasi. Utampiga Good Hope ngapi? Hii ni lazima, wajua hajagusa hapa. Hapa labda kipungua nyingi kama ni tatu hivi. Okay, unasemaje kuhusu kikosi chako? Kimeimarika, umeongeza nani, umepunguza nani? Kikosi chiko imara, reinforcement tumefanya na yani kwa wenyewe wanasema kwa taarifa zaidi tukutane tu Jumamosi muone. Okay, je, unasemaje kuhusu wadhamini ambao wametengeza uwanja mpya? Unawapatia maneno gani na unawaomba wafanye nini? Tuwatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Buswamad na sahihi kukabidhiwa Mheshimiwa Machele. Wote ni watu wa sports na wote ni watu wanaopenda vijana, kwa hiyo tuwashukuru sana kwa pitch kama hii. Hawezi kuamini, labda chairman kidogo uoneshe hapo. Huwezi kuamini kwamba ndio ule uga uliokuwa mkisema ni vumbi. Kwa hiyo shukrani sana na tuomba muzidi kusimama nasi kama vijana na upande wa sports. Okay bana, sisi kama Mombasa County Football Association tutakuwa hapa Jumamosi kushuhudia huo mtanange mkali. Ni siku ya kulipana madeni. Waswahili wanasema usiku wa deni haukawii kukucha. Kabisa. Haya.